sana. Ya balance nyuma kidogo, chini kidogo. Chini kidogo, safi. Today is her last days. Today and tomorrow, we shall give her the last respect. Okay, as I was saying, today is the last time of Maske Sare. We have come all the way from Mokembo to here. We want to thank everybody who has taken initiative for the Maske's journey to come to its day. Most today, I need to thank all the esteemed Team Strong. Wherever you are, whether in Gulf, whether in Kenya, or anywhere you are, for the Team Strong, who will dig deep the pocket, so that to make sure that the Maske's body is back at home. Secondly, I need to thank all the villagers. You have really worked so hard. Without the villagers, Maske's body was not to be here. So he's a pole pole jamini tusiwe na puruko zote zunguka hivi na ukiangalia mwili unatoka hapo Team Strong tafadhali mtusaidie na mtu akiangalia mwili asikwame kwenye cheneza mtu asishikilie cheneza asikwame kwa cheneza Team Strong ningependa mpange foreni hapa kwa cheneza hapa ili mtu akiangalia mwili asishikilie cheneza apita akienda itakuwa jambo nzuri unaangalia ukipita mtu asishikilie cheneza kuna wakati mwingine watu wanapenda kuangukia jeneza sijui nini itakuwa vizuri ukiangalia ukitoka hivi tengeneza hawa wameonyesha mfano mwema wa kwanza kwa hivyo nao ufuate hivi hadi mwisho vizuri sana utaratibu ukiendelea hivi tutafurahia na itakuwa kasi rahisi ili tumalize kipindi cha dakika kama 10 zijazo ama 20 tutakuwa tumemaliza kuangalia mwili alafu tuingie kwa masuala mengine tuna dakika 10 peke yake za kuangalia mwili ili tutoke tuingie kwa mambo mengine na shukrani sana Team Strong manake naona mmefanya watu wamefuata mkono Yes,